wanaume ni wasaidi. Unatusaidia nini wewe pastor? Manyuma hizi unaona wako nazo. Si nyuma. Sio nyuma ni. Kwa hivyo nikipata ndemu nishikashike ama nifanye aje? Mwambie fugua nione. Fugua nione. Na nitajua aje. Si nyuma kuna nguo zinashono wa zadani ziko na hiyo kitabaya. Wewe pastor ni hatari sana. Wewe pastor, mkuona kama mjichopevu. Na wewe ulijuaje? Ulijulia wapi? Kama huku ni kadogo, hapa ni kadogo. Kwa nini hiki tunameleza hapa peke yake? Hata mimi nashangaa bwana. Kayamu lazima na mwikae.